إنما الأعمال بالنيات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سورة الأنبياء مكية وآياتها 12 و100. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, tumekutana tena katika muendelezo wa durusi zetu za tafsiri ya Qur'an, ambayo leo ni mwezi 10 kama sikosei, au 11, eh 11. Nilijua mmeghafilika, kumbe mko sawa. Maana ukitaka kuwajua watu wapunguzie tu kile wanachokipenda kiishe. Lakini sote tunataka kwamba Ramadhani ibakie, tuendelee kufaidika, eh? Allah atujalie katika hayo. Sura ambayo iko mbele yetu ni Suratul Anbiya. Sura hii imeteremshwa Maka na aya zake ni 112. Kwa nini imeitwa Suratul Anbiya? Imeitwa Suratul Anbiya kwa sababu ndani yake kuna aya au aya ambazo zimekusanya manabii karibia wengi tu katika manabii 25 waliotajwa katika Qur'ani tukufu. Kwa kutajwa kwao kwa wingi katika sura hii ndio ikaitwa Suratul Anbiya. Wallahu aalam. Lakini kama ilivyo kawaida masura ambazo zimeteremka Maka, mara nyingi sura hizo zinazungumzia janibul aqida, nazungumzia aqida zaidi tauhidi. Tukizungumzia aqida, maana yake kumwamini Allah, kumwamini mtume, kuamini malaika, kuamini siku ya mwisho na mingineyo katika hayo, kufufuliwa, kiyama. Hivi ndivyo sura za Maka zinachukua sehemu kubwa katika mazungumzo yake. Kama siku ambayo mtume sallallahu alaihi wasallam aliketi pamoja na mke wake Aisha radhiyallahu ta'ala anha, akawa anamchambua chambua mume wake. Katika kumchambua chambua kichwani, akenda mkuta ana mvi. Unaelewa mvi, eh? Akaanza kushangazwa mama Aisha, akamwambia, ya Rasulullah, shibt, tume umetoka mvi, maajabu haya. Akamwambia, shayyabatni amma yatasaalun wanaziati gharka wa abasa wa tawalla. Akamtajia mlolongo wa sura chungu mzima, akasema hizi mvi zimetolewa na sura kadhaa. Yani nikifikiria yale yaliyozungumzwa kwenye sura zile katika suala la kiyama, kufufuliwa, kulipwa, basi fikira zangu zinapelekea mpaka natoka mvi kama hizi. Kwa hiyo usishangae mke wangu mimi kutoka mvi, shayyabatni amma yatasaalun wanaziati gharqa wa abasa wa tawala. Akazihesabu zile sura ambazo nyingi ukiziangalia sura hizo ni zile ambazo zimeteremka Maka, kwa sababu sura zinazoteremka Maka zinazungumzia janibul aqida, alba'th waljaza walhisab walqiyama wa ahwaliha wa ma ila dhalik. Kwa hiyo mwanadamu, maana yake kana kwamba mtume anatufikirisha kwamba na sisi tusijisahau sana, tuwe tunafikiria siku hiyo nzito kwa kutenda matendo mema. Tumeelewana, eh? Kwa hiyo sura hii ni miongoni mwa sura ambazo zilimtoa mvi mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu gani? Kwa sababu nayo pia imeshuka Maka na inazungumzia yale yale ambayo yalikuwa yakipita kwenye akili za nani? Za mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini sura hii ibtadati bilhadithi an ghaflati nasi anil akhira. Sura hii mwanzo kabisa
inazungumzia mughafala wa watu kuisahau siku hiyo ya mwisho. Vile vile inazungumzia watu kusahau kuhesabiwa, kulipwa. Tumelewana, wanasahau kiyama, hali ya kuwa kiyama kiko karibu kutufikia. Thumma intakalat ila alhadithi anil mukadhibin, kisha ikaacha na mazungumzo hayo, sura ikazungumzia habari za wenye kukadhibisha. Wahum yashhaduna masari ala ghabirin, ambao hao wenye kuikadhibisha siku hiyo, kuikadhibisha Qur'ani, kumkadhibisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, hali ya kuwa wanashuhudia sehemu walizokufa wenzao wanapita. Wa innakum latamurruna alaihim musbihin wa billaili afala taqilun, wanapita wanaona wenzetu waliishi hapa, wameangamizwa, kuangamizwa kwao kwa sababu walitofautiana na mitume wanavyotaka, lakini hawapati mazingatio. Kwa hiyo sura hii inaelezea watu wa sampuli hiyo. Vile vile watanawalati sura dalail alqudra fil anfus wal afaq, lakini sura hii pia inazungumzia dalili ambazo mwanadamu anatakiwa aziangalie katika pande za dunia zote. Kila anachokiona basi hiyo ni dalili ya kumtambulisha kwamba yuko muumba ambaye anauendesha ulimwengu huu, kama ambavyo sura hii nayo inazungumzia vile vile upweke na umoja wa Allah tabaraka wa taala. Hivi kuna mwenye shaka kwamba Mungu ni mmoja? Eh? Yuko mwenye shaka ya hilo? Sio tu kusema hivi, una dalili kwamba Mungu sio zaidi ya mmoja? Una dalili, iwe ya kifikra, iwe ya kinafsi, iwe ya kimaumbile, una dalili gani kwamba Mungu ni mmoja? Uweze ukashikwa na kafiri ukawekwa 18 ukawaulizwa, uweze ujifanya Muislamu, hebu nipe wewe kimazingira tu kwamba Mungu ni mmoja, nitajua kwa vipi? Nani anaweza kutusaidia katika hilo? Sio lazima umesoma. Naam Sheikh. Eh? Usiku na mchana. Ah, sasa usiku na mchana, haya wapata dalili gani kwenye usiku na mchana kwamba Mungu ni mmoja? Antaka hilo hilo kwanza, kwa nini umelisema hivyo kwamba una dalili yako? Kwa nini wewe usiku na mchana wakutambulisha vipi Mungu ni mmoja? Naam Sheikh. Kafiri akukubalia sura yako? Qur'ani ikubali kafiri? Kafiri aweza kukubali ukamtolea aya kwenye Qur'ani akaelewa? Si atakwambia ni maneno yenu hayo? Taka kimawazo yako, ulimwengu umekufundisha vipi kwamba Mungu ni mmoja? Tuje hapa kwanza. Wa alaikum salaam. Ahsant, barakallahu fik. Utulivu wa ulimwengu kuenda vile ulivyo na tukauacha hivyo hivyo ni kuonyesha kwamba anauendesha ni mmoja. Jali ya Tanzania ina marais wawili kwa wakati mmoja. Yule asema barabara za Mwanza zitiwe lami zote, si atakaonyesha urais wake? Mwanza barabara zote zitiwe lami, wafikiria yule rais mwingine angesemaje ili kuonyesha naye ni mkubwa? Angesemaje? Nataka barabara za Mwanza zisitiwe lami. Tumeelewana? Yule angelisema mimi nataka wanawake waendelee kushika mimba kwa sababu ndio uungu wake unafanya kazi. Na yule mwingine ili uungu wake ufanye kazi na yeye asemeje? Mimi nataka zamu iwe wanaume kushika mimba. Mungu huyu asema wanawake wabebe mimba, huyu asema mimi nataka wanaume. Ungekuwa na utulivu? Tumeelewana? Kwa hiyo utulivu wa dunia unauona. Ikawa mchana na usiku unapishana bila ya mgongano kuja double mmoja wapo, ni kwamba anaoendesha ulimwengu ni mmoja. Tumeelewana eh? Ukiona kwamba kila nidhamu imebakia ile ile ya ulimwengu enda kama inavyotaka kwa sababu ni mmoja, hana msuguano na mwenziwe. Kwa sababu Mungu gani wangambea siku zote akakaa kimya, mwenziwe ndio anahukumu tu? Wale wanaosema Mungu ni zaidi ya mmoja, siku zote tuwaona kwamba wanawake ndio wanaobeba mimba, huyu Mungu mwingine mbona aonyeshi lake la tofauti kupingana na huyu mwenziwe? Ni kuonyesha kwamba hakuna mpinzani wa huyu, Mungu ni mmoja, ndio maana dunia imekaa salama. Tumeelewana eh? Hilo ni katika fikra, katika dalili za kifikra ambazo ulimwengu unatufundisha hivyo. Hakuna haja ya kusema suratu Bakara imesema hivi, kafiri haweza sikuelewe hilo kwa sababu hawaamini kitabu hiki. Ala kulli hal,
Qur'ani katika suratul anbiya inatuonyesha kwamba muumba wa dunia hii ni mmoja, ndio maana dunia imekaa salama na inaenda vile vile, hakuna gogoro wala mgongano katika uendeshaji wake. Thumma tanawalati suratul karima qasasa ba'dir rusul, kisha sura hii pia itazungumzia baadhi ya visa vya mitume ambao tutakuja waona ndani ya sura hii. Ametajwa Ishaqa, ametajwa Yaqubu, ametajwa Luti, ametajwa Nuhi, Daudi, Suleiman, Ayubu, Ismail, Idris, Dhulkifli, Dhununi, Zakaria wa Isa, na hawa wote wametajwa kwa matukio yao kwa ufupi. Kwa kutajwa kwa wingi wao hivi, ndio maana sura ikashinda kuitwa nini? Suratul Anbiya. Kama ilivyokuwa kuna suratu Maryam, kuna suratu Al-Qasas, kuna suratu Ibrahim, kuna suratu Muhammadi, lakini hakuna suratu Amina. Au mshawahi kusikia suratu Amina? Ipo suratu Amina? Ye suratu Abdillah? Hamna. Hii yote ni kuonyesha kwamba hii Qur'ani sio maneno ya Muhammadi, ni maneno ya Allah tabaraka wa taala. Kama yangelikuwa maneno ya Muhammadi, basi na yeye pia angetaka mama yake atajwe. Angalia katika dibaji za watunzi wote wa vitabu. Shukrani zangu, juhudi nilizozifanya hapa, namshukuru mke wangu, ametoa mchango mkubwa kwenye hili, sijui baba yangu na mama yangu, sijui na nini. Kila mwenye kuandika kitabu lazima ataanza kuwasifu mama zake, sijui wake zake. Lakini kwenye Qur'ani, ili ujue kwamba sio maneno ya Muhammad, yani maneno ya Allah, hakumtaja Amina pamoja ni mama yake, wala hakumtaja suratu Abdillah baba yake, tumeelewana, ambayo iko tofauti na mtunzi yoyote. Hivi mnashaka kwamba Qur'ani maneno ya Allah? Hakuna shaka. Mwandishi yoyote anajipendelea kujisifu kwenye uandishi wake. Fanyeni research hiyo. Bismillahirrahmanirrahim. Iqtaraba lin-nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Ameleta na ameifungua sura hii Allah tabaraka wa taala, pamoja anazungumzia jambo la mustakbal, jambo lijalo, lakini amelizungumzia na tensi ya nyuma, past tense. Iqtaraba hii ni wakati uliopita, lakini kinachozungumzwa hapa kinazungumzwa ambacho hakijafika. Litawaqqu'il wuqu' au litahaqquqil wuqu', ili lile linalozungumzwa liondoke shaka katika nyoyo za wanadamu kwamba ni lazima litatokea, liwe linaithibitisha katika nyoyo za wanadamu kwamba ni hakika jambo hilo linaloelezwa hapa litatokea. Ndiyo maana Allah tabaraka wa taala anaelezea kwa past tense mara nyingi anapozungumzia kiyama, japokuwa hakijafika, kama vile alivyozungumzia idha jaa nasrullahi wal fatu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Amezungumzia tukio ambalo lilikuwa halijatokea, lakini amezungumzia kwa kitendo ambacho kimepita. Na kweli fatu hii ilitokea, haikutokea ya Maka? Ilitokea. Ilitokea fatu. Kuonyesha kwamba anayoyazungumza Allah tabaraka wa taala yanatokea kweli kama ambavyo ameyaelezea. Iqtaraba lin-nasi hisabuhum, zimekaribia mno kwa watu hisabu zao. Wahum fi ghaflatin mu'ridun, na hali ya kuwa wao wako katika mughafala mkubwa, wakicheza, wamo kwenye mchezo wa mughafala mkubwa. Tumeelewana, eh? Hisabu zao zimekaribia, lakini wao hawajashtuka kwamba siku zimekaribia. Na angalia katika ufundi wa Allah tabaraka wa taala kuizungumzia hii hisabu ambayo ni kiyama. Hisabu haiwezi kupatikana mpaka kiyama kifanyeje? Kisimame. Kwa hiyo hisabu zinazozungumziwa hapa maana yake ni kusimama kiyama. Kiyama kimekaribia mno. Amezungumzia kwa fiilu madhi iqtaraba ala wazni ifta'ala. Na katika watu wa sarfu wanasema ziyadatul harfi ziyadatul ma'na. Herufi inapozidi katika verb, katika fiili, basi hata maana pia inakuwa imebadilika zaidi. Asili ya kitendo hichi iqtaraba ni qaruba. Qaruba zamanu, muda umefika. Kukaribia kwa kawaida. Lakini anaposema iqtaraba zamanu, maana yake muda umekaribia mno. Muda
umekaribia mno. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala katika kuisifu kiyama hakusema karuba linnasi hisabuhum, kwamba hesabu za watu zimekaribia, hakusema hivyo. Amesema iktaraba, kwamba zimekaribia mno, kiyama kimekaribia mno. Na nitawapa mfano na ushahidi wa kimaumbile na wakiwaki, kwamba kweli kiyama kimekaribia mno. Lakini kabla ya kuwapa ushuhuda huo, tunaambiwa kwamba al-qiyama qiyamatani, qiyama viko vya aina mbili, qiyamatu kubra wa qiyamatun sughra, kiyama kikubwa na kikiyama kidogo. Kiyama kikubwa ni kile ambacho kitakujaribu maumbile yote ya ulimwengu, kama Allah tabaraka wa taala alivyosifu kwamba idha samaa unshaqqat wa adnat li rabbiha wa huqqat, kwamba mbingu zitapasuka pasuka, sijui ardhi itafanya hivi, bahari zitawaka moto. Hiki ni kiyama kikubwa. Lakini kiyama kidogo anasema, wanasema kwamba man mata faqad qamat qiyamatuhu, yoyote mwenye kufa kiyama chake kimesimama wakati huo. Kwa hiyo wako ambao mauti yao yatatokana na kiyama kikubwa hicho, ambacho jua litatoka magharibi litaenda mashariki, hicho kiyama kikubwa. Wako ambao mauti yao yatakuwa hivyo. Wa idha nufika fi suri fasaika man fi samawati wa man fil ardi illa man shaa Allah, hao watauliwa na lile parapanda litakapopigwa, watu wote watakokuwa ardhini watakufa, viumbe vyote. Illa man shaa Allah, isipokuwa wale aliowateua Allah kutokufa watakufa. Hicho ni kiyama kikubwa. Lakini tukimchukua mwenzetu tukimpeleka kaburini kumzika, maana yake kiyama chake kimefanya kimesimama, ambacho ni kiyama kidogo. Mauti ni kiyama kidogo. Sasa nataka niwaulize, ambaye katika huo ushuhuda nitakaowapa, Nuhu alayhi salatu wassalam alifanya da'wa, kazi ya da'wa miaka mingapi? Miaka 950 afanya da'wa. Maana yake yeye alikuwa na zaidi ya miaka 950. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema a'maru ummati baina 60, umri wa umma wangu ni kati ya miaka 60. Yani umma huu wataishi zaidi miaka 60, wa qalilu man yujawizuhunna, na ni wachache watakufuka miaka 60, lakini wengi watakatika hapo kwenye 25, 30, 40, 50. Wazee kama hawa, mashallah, Mwenyezi Mungu awaweke na wape umri wa khairi, wanatumia bonus. Watakiwa mshukuru sana Allah, kwa sababu wengi wamevuka 60 na sio kawaida katika umma huu. Ni bonus na zawadi ya Allah wamepewa. Watakiwa mshukuru sana Allah. Haya, kama sisi twaishi miaka 60, wenzetu waliishi miaka 950 mpaka 1000. Waliokuwa karibu kufa kina nani? Je, kiyama kwetu sisi kimekaribia mno au hakikukaribia mno? Sisi na watu wa Nuhu waliokuwa karibu na kiyama kina nani? Wenzetu walikuwa mtu ana miaka 300, mwanawe kafa ana miaka 300, pia alalamika, mwanangu kafa mdogo. Mwenyezi Mungu, mwanangu kaondoka mdogo kabisa, miaka 300. Leo sisi astaghfirullah. Mtu kaishi sana na miaka 40. Sisi ambao tuitwa kwenye mabaraza ya wazee sasa hivi kwenye familia zetu, hebu mwiteni Sheikh Hassan hapo aje hapa kwenye wakati huu, hata kwenye jamvi ukae wewe umri huu. Mtoto wewe, nenda huko kwenzio kwanza. Hii baraza la wazee bwana mwaja nini? Leo sisi ndio tuwakata mashauri kwenye familia. Wazee hamna. Kila anayefika miaka kichomoza akitoa shingo miaka 50 kakatwa. Huyu akifika 40 kapibwa panga. Wengine wachukuliwa huko 25, hata kwenye 40 wasifike huko. Kwa hiyo Allah aliyoyasema haya yanaendana na wakati ulivyo. Iktaraba linnasi hisabu. Kweli sisi hesabu yetu na kiyama chetu kimekuwa karibu mno kwetu sisi. Tuko karibu. Kama hatutokutwa na kiyama kikubwa, basi kiyama cha mauti hiki wallahi kinachukua. Leo kila siku kiamka wapata habari za msiba. Kila siku. Na kama wewe ndio wewe unaojifanya una imani kubwa ya kuzikazika, utazika mpaka mwisho utaona, mwisho nitashukuliwa mimi sasa.
ila siku ndao zikaanza mwisho utaonekana yule malaku mauti atakufuata hiki jamaa cha zikazikasana wenzake ngoja tukibebe nacho tukipeleke warudi nyuma kidogo lakini hakuna atakayeondoka bila ya siku yake kufika ndio maana Allah tabaraka wa taala mauti kwetu akayasifu kwamba yako karibu mno iktaraba linnasi hisabuhum kiyama kimekuwa karibu mno kwa watu wa umma huu sasa ile wala sio la maajabu kwamba kiko karibu kiyama na hisabu ziko karibu tatizo na ajabu wa hum fi ghaflatin mu'ridun na wao bado wako kwenye mughafala mkubwa wakicheza cheza tu badala wazingatie kwamba kufa kuko karibu wafanye mambo ya khairi wajisogeze kwa Allah zaidi lakini leo wala hawajui kwamba wao hawatovuka miaka 60 wengine watakuwa kwenye 50 wengine watakuwa kwenye 40 wengine lakini watu kama kwamba ndio wamefika kana kwamba wao labda wamepewa ile fursa waliopewa watu wa Nuhu wataishi miaka zaidi ya 500 haya tumepewa miaka 60 ni hivi lao tungelikuwa na bonus kama umma waliopita kwamba umekosa kosa waishi miaka 400 watu wangekuwaje tungekuwa na mzee mmoja hapa japokuwa na miaka 250 hapa tungekuwa naye hapa lakini sidhani kama kuna mwenye 100 hapa wallahu aala sidhani labda wazee wakaribia karibia na siku Tanzania kiambua kuna mtu ana miaka 100 ni maajabu waandishi wa habari wote wamfuata kizee kimeishi sana hiki kina 100 hiki jamani 100 nini vidume mtu mwanae na miaka 300 amekufa alalamika kafa mdogo nyinyi mwashanga mtu mwenye 100 kwa hiyo kubwa ambalo tuambizana kwamba tuwacheni kughafilika na dunia. Umri wetu ni mdogo sana. Umri wetu ni mdogo sana. Angalia sasa hivi una miaka mingapi. Yaani wewe mwenyewe jihesabu kwamba tayari umeshakula mingapi. Alafu kwenye hiyo 60 iliyozungumzwa. Kuna watu watishio hapa nikisema hivi. Maana ana 59 mtu. Usitishiwe, ufi, utakufa kwa zako. Usitishiwe. Kuna watu wana 59 hapa. Alafu nawaambia wajihesabu. Wallahi ni mtihani. Kama hatutozihesabu nafsi zetu kama alivyosema Umar ibn Khattab radiyallahu ta'ala anhu, hasibu anfusakum kabla an tuhasabu. Zihesabuni nafsi zenu kabla hamjahesabiwa. Lete tathmini tayari una miaka zaidi ya hiyo kila mmoja kwa yake. Umepoteza nini? Umemkosea nini Allah? Kuanzia sasa, labda uenda nkafa kesho, uwe unajirekebisha. Wallahi ukiwa na hilo, basi siku zote wewe utakuwa umkosei Allah kijinga jinga. Salafu sale, waliopita, walikuwa watu wamejiwekea ratiba, mtu akipanda kitandani. Kitu cha kwanza ni kuangalia kwamba kuanzia asubuhi alifanya nyendo gani. Zipi zilikuwa na tija katika umri wake na maisha yake na zipi zilikuwa zikimkosea Allah ili kesho akiamka kutoka kitandani aanze kuachana nazo na zile mbaya akuate nzuri. Leo sisi tukiingia vitandani basi ndio tutavuta mahesabu yetu kwamba nani namdai, nani andai kesho nianze kubadilisha njia ili asinishike akataka pesa zake. Lakini hatuangalii kwamba tumemkosea nini Allah wala tufanya nini. Mwenyezi Mungu atuhifadhi katika hayo. Wahum fi ghaflatin mu'ridun, na wao wakiwa ndani ya mughafala mkubwa wakiwa wamezama na wanacheza humo. Ameleta kwa nakira ambayo yufidu tafhimu wa tafhimu fi ghaflatin, yani katika mughafala mkubwa. Mu'ridun, na wao wamezama huko. Ma yatihim min dhikrin min rabbihim muhdathin, na wala hauwajii wao mtajo wowote min rabbihim kutoka kwa Mola wao. Muhdathin, ukiwa ni mpya. Mtajo hapa inokusudiwa ni Qur'ani. Haiwajii wao Qur'ani ikiwa ni mpya kushuka kwa wao, hawajaisikia. Min rabbihim, kutoka kwa Mola wao. Illa stama'uhu, isipokuwa wanaisikiliza. Wahum yal'abu, na wao wakiwa wanafanya michezo. Kwamba hata ikishuka aya katika Qur'ani ambayo sio ile ambayo wameizoea, ni mpya hiyo ndio imeshuka sasa, walitarajiwa wawe na mazingatio katika yale yaliyopatikana katika ile aya,
lakini illa stamauhu, isipokuwa wanaisikia, wa hum yalabu, na hali ya kuwa wao wanaendelea kucheza na kupuuza. Ma yatihim min dhikrin min rabbihim muhdathin, hauwajii wao mtajo au haiwajii wao Qur'ani, min rabbihim, kutoka kwa Mola wao, muhdathin, ikiwa ni mpya kushuka. Hiyo ni swifa au naat kwa wale ambao wamepitia madaris, wanajua nahu ni nini. Kisema hivyo wanajua. Dhikrin ni mausufu, muhdathin ni swifa. Tumelewana eh? Maana yake ilikuwa ije hivi, ma yaatihim min dhikrin muhdathin min rabbihim, kuonyesha swifa na mausufu zikawa ziko karibu. Lakini kwa kuwa ni usulubu Qur'ani, Allah ana kusudio lake kuzitenganisha hizo, zina msisitizo zaidi kuliko labda angelizoanisha sifa na mausufu. Lakini kubwa ni maana yake kwamba hawafikiwi wao na mtajo wa aina yoyote kutoka kwa Mola wao ukiwa ni mpya, illa stamau, watausikiza, isipokuwa wanausikiza. Lakini kusikiza sio sababu, wahum yalabun, na wao wanaufanyia mchezo. Ndio pale wakasema la tasma'u li hadha al-Qur'an walghau fihi la'allakum taghlabun, walikuwa wakiambizana na kuhamasishana kwamba nyinyi msidanganyike hata siku moja mkaisikiza Qur'ani, bali mnaposikia Qur'ani inasoma walghau fihi, ipigieni makelele pale wakisikia Qur'ani, amma yatasaalun anin naba'il adhim alladhi hum fihi mukhtalifun, wasikia wana haramu huko, hey, kapiga sio nini yule sio nani, piga zogo tu ili yale maneno ya Qur'ani yasisikike. La tasma'u li hadha alquran walghaw fihi la'allakum taghlibun, msisikilize hii Qur'ani, bali mnaposikia ikisomwa ipigieni makelele ili mpate kushinda. Lakini mkiacha kwamba mwaisikiza, yavutia hii, atawateka Muhammad kama alivyokuwa Al-Walid ibn Mughira. Al-Walid ibn Mughira wenyewe wana watarehe wanasema ilibakia hivi aslimu, kwa sababu walipanga kujificha ficha kwenda kuisikiza Qur'ani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati Mtume akiswalisha magharibi kwenye Darul Arqam ibn Abi Arqam, wao walikuwa wanatasallal kwenda sikiliza. Wakifika wanaisikiza kwa mbali, lakini wanavutika mpaka wanaenda karibu. Sasa yeye alijua kwamba yuko peke yake kwenye kulifanya hilo, kumbe alikuwa na mzee mwenziwe naye pia aenda kusikiza kwa siri siri. Mpaka amua kushtuka kuondoka, amwona mzee mwenzangu, mbona uko hapa? Vipi? Amwambia na wewe mbona uko hapa? Nikuja sikiza huyu jamaa uongo wake. Basi usiende waambia vijana, bwana vijana wanatuamini sana. Kesho bwana tusije tena bwana, tuachane na huyu mpumbavu. Wanaondoka zao. Sasa kila mmoja anahisi mwenzie kwamba lile kesho tusije tena yaweza ikawa liliingia moyoni mwake. Kila mmoja amuibia mwenziwe aje kisirisiri. Imewakolea maana yake. Mpaka wanapofika wanasikiliza wakifanya hivi, kila mmoja basi tuliambiana bwana, bwana tusifanye hivi bwana, vijana wakifanya nini? Sasa katika siku aliyotumwa Al-Walid bin Mughira kumfuatilia Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sasa anaambua halete ripoti, umeonaje kwenye maneno yake? Huyo yuko kwenye kit moto, anaulizwa na wenziwe kwamba tuambie tathmini ya yale maneno ya Muhammad. Anasema inna fihi la halawa wa inna alayhi la talawa, wallahi nisiwe mrongo wala nisiwe mnafiki, yale maneno anayoyasema Muhammad ukiyasikiliza yana ladha moyoni. Ukiyasikiliza ukiwa mjinga mjinga yanakuvuta. Sio kwamba ukiwa na imani yeye asema ukiwa mjinga mjinga. Kwamba ukimsikiliza yule kijana maneno yake yanavutia. Pamoja twasema kwamba ni mshairi, twasema ni mwenda wazimu, lakini wallahi maneno yake yana halawa ndani yake. Kwamba huyu tayari kashati kwa na Muhammad. Mzee angalia kijana yule asijakutoka, wewe ni mtu mzima hapa. Ah, mimi hawezi kuteka. Lakini kwenye mioyo yao wote walikuwa wakikiri kwamba yale maneno si ya Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo katika moja ya kuzuia Qur'ani sisambaye pale Maka, wao walikuwa wameanzisha kampeni hiyo kwamba wanaposikia Qur'ani ikisomwa
basi wao wapige kelele, huyu atapiga miruzi, huyu atapiga minje, yule atapiga kelele, yule atapiga makofi, ili mradi ile sauti ya Qur'ani isiingie kwenye masikio ya baadhi ya watu wakaiamini ile Qur'ani. Tizama watu walivyokuwa makaidi. Lakini hao wanaofanya hivyo, kwani watakamseme hawamjui Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Wanamjua, ni kijana wao waliomlea wao wenyewe pale. Muhammad kazaliwa Makka, Muhammad kalelewa na mzee mwenzao pale Abdul Muttalib katika uhai wake, baada ya mama yake mtume kufariki. Baada ya kufariki mzee Abdul Muttalib, babu yake mtume sallallahu alaihi wasallam, alilelewa na mzee mwingine wa pale Makka, mzee Abi Talib, ambaye naye alikuwa na majaribu makubwa kutoka kwa wenziwe ili kumwacha Muhammad sallallahu alaihi wasallam adhuriwe. Lakini wakati Quraishi, Makuraishi wametaka kuifanyia tajdidi al-Kaaba, walilitoa lile jiwe jeusi. Na katika historia ile jiwe jeusi liliibiwa lile. Kuna watu walichimba wakaenda liiba lile jiwe, wakakimbia nalo. Lakini alafu lifuatiwa likashikwa, likarudishwa pale. Lakini wakati huo mtume sallallahu alaihi wasallam hajapopewa utume. Walipoifanyia marekebisho ile al-Kaaba, Makuraishi walizozana kwamba nani sasa atakuwa na sharaf ya kulichukua jiwe jeusi kuliweka kwenye sehemu yake. Kote wameshirikiana vizuri, lakini kwenye sharafu ya hii jiwe jeusi, nani ataliweka sehemu yake? Ilifikia wakataka kupigana koo hii na koo ile, kila mmoja asema sisi tuna haki ya kuliweka. Wazee katika zile koo wakasema, tusigombane, sisi ni ndugu, sisi tufanyeni mtego mmoja hapa msikitini, tuangalie wa mwanzo atakayeingia hapa yoyote tumfanye kwamba yeye ndio hakimu wetu wa kutuhukumu sisi kwamba twaliekaje lile jeusi sehemu yake. Kwa bahati nzuri, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye akawa wa mwanzo kuingia msikitini kwa wakati ule. Walivyomuona ni Muhammad, wakasema, wallahi radhina an yakuna hakaman lana, tumeridhia sisi huyu awe ni hakimu wetu, kwa sababu ma jarabna alayhi kadhiban, hatujapo ishi kumsikia hata siku moja akisema urongo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa mzozo uliokuwa pale, akawaambia, sawa, nyinyi ni wazee wangu, mimi kijana wenu, hebu leteni shuka tutandike hapa chini. Wakaleta shuka, wazee wakatandikwa chini. Akawaambia, haya, koo fulani atoke mtu mmoja katika wazee, koo hii naye aje mtu mmoja, koo ile kule naye aje mtu mmoja, koo ile naye aje mtu mmoja. Wakatoka koo zote wale waliokuwa wakitaka kupigana pale. Akachukua lile jiwe akaliweka kwenye ile shuka, akamwambia kila koo iwakilishe kabila lake, ibebe hii jiwe jeusi, tukaliweke ile sehemu yake. Wakalichukua, huyu kashika ncha hii, huyu kashika ncha hii, ncha hii, ncha hii, watu waangalia. Mpaka ilipofikia karibu, jengo ndo hili hapa, mtume sallallahu alaihi wasallam akalishika kwa mikono yake jiwe, akaliweka sehemu yake. Wote wakasema, radhina wa anta sadiqul amin. Ili neno la sadiqul amin mtume amepewa na Makuraishi wenyewe, wala sio maswahaba waliompa jina hili sadiqul amin, alipewa na Makuraishi. Kwa hiyo jina la kwanza walimwambia kwamba yeye ni mkweli kwenye mazungumzo yake, sadiq. Lakini jambo la pili walimuita ni amin, ni mwaminifu, kwamba huyu ukimpelekea amana yako, basi kwa uaminifu wake waweza pia usikute change. Maana unaweza kumpelekea mtu amana ya milioni kumi, tumelewa na bani hifadhie hizi, ikawa ni elfu kumi kumi, lakini mpaka siku enda zichukua, wachukua milioni zako kumi, wakuta ni elfu mbili mbili. Hatusemi ni kosa, tumelewa na hatusemi ili ni kosa, madamu umepata maana yako kamili. Lakini maana yangu nazungumzia ule uaminifu, ule uvuka kiwango, vile uliyotoa kama juu ilikuwa imechanika pembeni, uende kukutana ile ile hata kama miaka kumi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa uaminifu wake umevuka kiasi hicho. Kwa hiyo wanamjua, lakini sasa alivyoletewa Qur'ani ndipo gogoro lipoanza hapo, kwamba huyu jamaa itakuwa ataka ukubwa huyu. Kwa nini anataka yeye sasa atuweke sisi chini alafu yeye awe juu? Ndio pale walipokuwa wanaikataa Qur'ani, japokuwa wanajua kwamba ni maneno
يا الله تبارك وتعالى ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث hawajui wao na mtajo kutoka kwa Mola wao uliokuwa mpya illa stamauhu isipokuwa waliusikiza wa hum yalabu na hali ya kuwa wakiendelea kucheza na kupiga kelele lahiyatan qulubuhum hali ya kuwa ni zenye kufanya upuuzi nyoyo zao wa asarru najwa na wakawa wana zungumza kwa siri wanazozana au wananongona kwa siri alladhina dhalamu wale ambao wamedhulumu siku zote mazungumzo yao yalikuwa ya siri na mipango la hiya tanqulubuhum hali ya kuwa zikifanya mchezo nyoyo zao kuifanyia hiyo Qur'ani wa asarru najwa na wakinongona kwa siri alladhina dhalamu wale ambao wamedhulumu هل هذا إلا بشر مثلكم وكيambiana kwa hizo siri kwamba hakuwa huyu kijana isipokuwa ni mtu mfano wetu huyu Muhammad anajifanya ni mtume هل هذا إلا بشر مثلكم hakuwa huyu isipokuwa ni mtu kama sisi هل استفهام بمعنى النفي بمعنى ما هذا sio hali ile kwamba hal akalta je umekula hapana Na mara nyingi Allah tabaraka wa taala anavyotumia katika kitu ambacho sio katika uhalisia wake wa taarifu anakusudia balagha na bayani zaidi ndani yake. Kama vile alivyosema hal ata ala al-insan hinum min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Hal ata hal hapa inakuwa kwa maana ya kad hakika imepita kwa mwanadamu zama nyingi na wala hakuwa kitu chenye chenye kutajwa. Hali huko inakuwa kwa maana ya kad litahqiq. Kama ambavyo hali hapa inakuwa bi maana madha anafi. Hal hadha hakuwa huyu sio je huyu sio hivyo. Hali katika lugha ya Kiarabu maana yake ni je kama wauliza. Lakini kwa hapa hali maana yake ni kwamba hakuwa hal hadha hakuwa huyu illa basharun mithlukum isipokuwa ni mtu mfano wenu nyinyi. Afata'tu nasihra vipi nyinyi mnaikubali uchawi mnaufuata uchawi wa antum tubisurun na hali ya kuwa nyinyi mnaona kwamba Muhammad anawaroga maana yake kwamba ile Qur'ani wao wanasema ni uchawi na kila ambaye amemfuata Muhammad wao wanahisi kwamba amerogwa na Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu Muhammad ana uchawi anautumia kuvuta watu lakini sasa swali linakuja huo uchawi wa Muhammad waroge hawa nyonge nyonge nyinyi hawaache singelikuwa kama nyinyi angewaroga mapema nyinyi kwa sababu Muhammad alikuwa anapupa sana nyinyi viongozi muingie kwenye Uislamu angalia katika kuteremshwa sura tu Abasa ilitokea tukio gani mpaka Allah akaiteremsha Abasa Abasa watawalla anjaahu al-ama wama yudrika la'allahu yazakka Tume sallallahu alaihi wasallam wakati huo anazungumza na wale sanadidi Makka wale wabora bora na vingunge vya Makka anawafanyia da'wa alikuja sahaba wake mmoja ambaye ni kipofu Abdullah ibn Ummi Maktum Mtume amezama kwenye da'wa kana kwamba kashawaingiza kwenye timing yake hapa pana mzee fulani hapa pana mzee fulani wale wanaosumbua pale Makka hapa siku hiyo wameamua kumsikiza Mtume Mtume akaona hii ndio fursa nataka nipige hapa hapa. Huko asikia ya Muhammad aqbil ilayya. Ya Muhammad sahaba tayari kashaslimu. Alipoangalia muone ni Abdullah ibn Umm Maktum. Ah, usi tayari Muislamu ngojea hawa nimalize nao hawa. Leo hatoki mtu hapa. Sio kwamba kampuuza lakini anataka kuitumia fursa. Akawa endelea. Yule kipofu apiga kelele Muhammad Muhammad Mtume yeye endelea na hawa watu. Allah tabaraka wa ta'ala pale pale akamlaumu abasa wa ta'ala amekunja uso na ametoa mgongo anja ahul a'ma pale alipojiwa na kipofu anazungumziwa Abdullah ibn Umm Maktum kwamba kipofu huyo anakuja na kuita wewe ndani na majitu haya ambayo nyoyo zao zimepigwa mihuri lakini mtume hajui hilo ajua hapa uenda ukaongoka hawa kama mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofurahi
katika dua yake kufanya kazi pale Makka. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati Makka imekuwa moto zaidi kwa maswahaba wake na yeye mwenyewe, akaona sasa hapa tunakokwenda hao watu watadhurika, hao watu wanawaadhibu. Hao kina Bilal bin Rabah, kina Suhaib ar-Rumi, tumeelewana eh? Kina Ammar bin Yasir na wengineo, wote hao walikuwa wanateswa. Mtu anachukuliwa katika wakati wa jua kali, anapelekwa kwenye sehemu zenye changarawe zilivyoiva jua, wanalazwa bila ya nguo na wanaekiwa majiwe makubwa katika vifua vyao. Waambiwa hatutokuacha na haya hata takfur bi Muhammad, mpaka umkufuru Muhammad. Ukimtukana Muhammad twakuacha kwenye adhabu hii. Bilal kila anavyofanywa hivyo anasema ahad, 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 mimi wangu ni Allah mmoja tu, nyinyi adhibuni mnavyotaka. Mpaka siku moja bwana mmoja adhabu ilivyomkolea, akaambua mtukane Muhammad, akaona nafa sasa, akamtukana Muhammad. Alipomtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambua, wewe kwa sababu umemtukana Muhammad, ah, nenda zako kumzishwa. Akaja mbio kwa Mtume akamwambia, halaktu ya Rasulullah, Mtume nimeangamia, ambao umefanyaje? Asema, leo nimeadhibiwa mpaka nikalazimishwa nikutukane na nimekutukana Mtume. Ambua, ah, kesho kama utakuadhibu tena ukikwambia hivyo nitukane tena, ili mradi usiadhibiwe. Tumeelewana? Ndipo pale ziliposhuka aya kwamba yule ambaye atafanya jambo la kikafiri kwa kulazimishwa, huyu itakuwa imani yake iko pale pale. Kama utafanya jambo la kikafiri umelazimishwa, kama ufanye hivi kwa kupiga risasi, basi sheria itakusamehe kama utakufuru kwa wakati ule, maadamu itakuwa imani yako bado iko thabiti kwenye moyo. Kwa hiyo alivyoona hali zimekuwa ngumu kwa sababu zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndipo alipoinua mikono akasema, Allahumma a'izza al-islama bi ahadi al-umaraini. Allah, nainua mikono hii wakati huu nikikuomba uupe Uislamu nguvu kwa wakati huu kwa kusilimu mmoja katika umari wawili, Amr bin Hisham, tumeelewana eh, Abu Jahal au Umar bin Khattab. Mmoja tu mimi ni Allah mjalie aslimu aingie kwenye Uislamu. Waislamu wamekuwa ni madhaifu mno hapa Makka. Kwa hiyo huenda kwa mmoja hapa atakapouslimu waweza tukapata kujitutumua kidogo. Allah tabaraka wa taala dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akaikubali, akaslimu nani? Umar ibn Khattab. Ana kisa kirefu hiki tutakuja kueleza siku nyingine, lakini alivyoslimu na pale Makka watu kujua Umar amislimu, siku ya kuhama kwenda zake Madina, maswahaba wengi waliama kwa kificho. Omari alipiga mbiu radhiallahu ta'ala anhu, yule ambaye ataka mke wake akaeda, tukutane bonde fulani, mimi asubuhi naama nda Madina kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule anayotaka watoto wake wabakie mayatima, kesho saa mbili tukutane bonde fulani, ndio njia nitakopenda kwenda Madina. Vidume vya chungulia kwenye macho, wakitoa uso Omari, yule kichaa yule naye tayari yule. So kichaa hawamwezi, alikuwa jasiri. Tumeelewana eh? Kwa hiyo hawa watu wanajua fika kwamba hii Qur'ani yalikuwa ni maneno ya Allah, lakini wao walikuwa wanafanya kusudi hivyo. Kwa hiyo waliipakazia kwamba Qur'ani nini? Ni uchawi. Wale wanaofuata Mtume wanasema, afata atuna sihira, vipi nyinyi wenzetu mnaifuata Qur'ani, mnafuata uchawi, na ukubali uchawi, wa antum tubisurun, na hali ya kuwa nyinyi mwaona kwamba ule aliyokuwa na Muhammad ni uchawi, yeye mwenyewe asema ni Qur'an. Kwa hiyo hapa Qur'ani wanaita nini? Ni uchawi. Sasa uchawi huo kwa roga hao wengine tu, nyinyi usiwaroge. Kama ni uchawi kweli, basi angeanza na nyinyi ambao mna nguvu pale Makka mnomsumbua, angewaroga nyinyi wote mkaingia kwenye Uislamu. Lakini mbona uchawi huo kuwafuata nyinyi? Hii nayo ikawa pia ni kuonyesha zile hoja zao ni za kitoto, azingia akilini. Qala rabbi ya'lamu al-qawla fi as-samai wal-ardi wa huwa as-sami'u al-alim. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah anamnukuu, rabbi, mola wangu mlezi, ya'lamu al-qawla, anazijua kauli zote, anajua kauli, imekuja kwa muarraf.
imekuja kwa taarifu, haikuja kwa nakira, ambayo wanaita al lil ahadi adhihni au lil ahadi dhikri, pia inaingia. Kauli hiyo ni ipi ambayo mpaka mtume anashtakia kwa Mola wake kwamba anajua kauli ni ipi moja wapo? Afatatuna sihira, sio umesema hivyo? Kwa hiyo Allah anayajua vilivyo kauli hizo, kama hii Qur'ani kweli ni uchawi kama wanavyosema, kauli anazijua. Kwa hiyo nyinyi mnosema hivyo na wale ambao watasema mengine, qala amesema rabbi, Mola wangu mlezi, ya'lamul qawla, anajua kauli, fi samawati, zinazosemwa mbinguni, wal ardhi, na anajua kauli vile vile zinazosemwa wapi? Ardhini. Wa huwa samiul alim. Angalia ukomo wa hii aya ambavyo unaendana na munasaba wa aya ilivyoanza. Allah tabaraka wa taala anaikamilisha aya hii kwa sighatul mubalagha, kwamba na yeye Allah, wa huwa samiu, na yeye Allah ni mwenye kusikia zaidi. Usikivu wa Allah umepituka mipaka, ndio maana ameleta ala wazni fa'il lisighatil mubalagha, ana sami wa anta sami wa Allah sami, walakin sam'a Allah yaliku bijalalihi, sote sisi wasikia, Allah mwenye kusikia, wewe na mimi ni wenye kusikia, lakini usikivu wetu sisi ni tofauti na usikivu wa nani? Wa Allah tabaraka wa taala. Mimi na wewe hatuyasikii yanayofanyika hapo Ilemela. Hii ni wilaya gani hapa? Nyamagana, wacha Ilemela huko, hii Nyamagana hapa. Hayo yanazungumzwa mtaa wa Umoja, sijui mtakuja, Rufiji. Naam, asante, naijua na mimi pole pole. Inazungumzwa hiyo mitaa, hatusikii kwa sababu sisi usikivu wetu una mipaka. Twayasikia haya yaliokuwa karibu na usikivu wetu, lakini Allah usikivu wake hauna mipaka. Angalia hizi aya zilivyoanza, zimeanza kuzungumza kwamba wao walikuwa wanazungumza kwa siri maneno hayo. Angalia, la hiya tanqulubuhum wa asarru najwa, na wao ni wenye wenye kunongona kwa siri. Angalia hiyo siri kwanza ilivyo, kuonyesha walikuwa na siri kubwa katika mazungumzo yao ya kumteta Muhammad na kumpangia mission Muhammad ya kumdhuru. Kumekuja kwanza wa asarru, ni siri, na anajwa ni kunongona. Wakati mojawapo tu ndio ingelikuwa inatosheleza, wa asarru alqaula au watanajau, ingelitosha. Lakini Allah kuonyesha kwamba hawa mabwana walikuwa na mikakati mizito ya kuuangamiza Uislamu, kaleta maneno mawili ambayo yote yana maana moja. Wa asarru ni siri, anajwa ni kunongona, nako pia ni siri. Maana yake Muhammad hawezi kuyanyaka hayo yanayozungumzwa, hawezi. Lakini Allah, wa huwa samiu, ndio maana kamaliza hivyo, wa huwa samiu alim, yeye ni msikivu mno, anasikia hata yale ya siri watu wanaona mbali huko. Kwa hiyo anamwambia mtume wake kwamba usiwe na shaka, mimi nitanasa mazungumzo yao, mimi nitasikia mipango yao, wanapanga nini kuhusu dini hii, wanapanga nini kuhusu wewe. Wa huwa samiul alim, na yeye ni msikivu mno, alim, na ni mwenye kujua zaidi. Sami yasma aqwala ibadi, anayasikia maneno na mazungumzo ya waja wake. Wa alimu, na yeye ni mjuzi zaidi. Ya'lamu ahwala ibadihi, anazijua hali za waja wake, kila mmoja anamjua hali yake Allah, kwa sababu ya ilmu yake. Ilmu yake ni kubwa, haina mipaka. Yuhitu bikulli shay'in, Allah anajua nje ndani kwa kila kiumbe chake, anamjua shida yake huyu, anamjua shida yake yule, anaijua shida yangu mimi, anajua shida ya watu wengine. Kulla yawmin huwa fi sha'n, yeye siku zote yuko kwenye shughuli zake za kuumba, za kufisha, za kuruzuku, za kuhuisha, za kutilisha. Kulla yawmin huwa fi sha'n, hakuna siku yuko kwenye mapumziko kama wanavyosema baadhi ya watu wa dini nyingine. Bal qalu adghathu ahlamin, bali hao wanasema siku zote kwamba adghathu ahlam,
kwamba hayo maneno anayoyatamka Muhammad ni mchanganyiko wa ndoto tu za nature, sijui mwasema ndoto, mchanganyiko wa majindoto ya ovyo ovyo, kama vile mtu anavyolala akaota afukuzwa na nguruwe, mwingine akalala aota akopata pesa, mwingine kalala aota akaoa. Aswa ndoto hizo za wale ambao hawajaoa ndio waota sana kwamba wameoa. Muoe vijana, tumeelewana vijana, muoe. Kwa hiyo na hii Qur'ani wao wameisifu kwa njia mbaya hiyo, adghathu ahlami, ni mchanganyiko wa ndoto za ovyo ovyo zile ambazo mtu alala amechoka basi akaota hivyo. Kuna wengine waota kwamba yuko kwenye mazungumzo na mwenzie, yuko pembeni akojoa, mwambie mwenzie subiri nikajisaidie bwana, akifanya hivi kumbe akojoa kitandani kweli. Sasa usiseme wale ambao watakawajisaidia haja kubwa itakuwaje? Mwenyezi Mungu atuhifadhi na hayo. Kwa hiyo na Qur'ani nao wameinasibisha na majidude hayo hayo, kwamba majidoto ndoto haya. Yeye akiota huko Muhammad kalala afukuzwa huko kwenye mandoto ovyo ovyo, akija asema, "Oh Allah asema, kala Allahu tabaraka wa taala, iktaraba linnasi sab." Mijindoto tu haya. Adghathu ahlam, mijindoto tu ya ovyo ovyo. Bal qalu adghathu ahlam, bali wao husema kwamba Qur'ani ni ndoto, ni mchanganyiko wa mandoto ovyo ovyo. Bal iftarahu, bali ye Muhammad mwenyewe ndiyo aliyoizusha hiyo Qur'ani. Bali huwa sha'ir, bali ye ni mshahiri tu, ameamua kujifanyia ushairi. Fali yati na bi aya, basi kama kweli sio ndoto za ovyo ovyo wala sio kwamba ni ushairi huo, fali yati na bi aya, atuletee muujiza mzito, kama ursila al-awwalun, kama walivyotumwa wenziwe mitume wa mwanzo. Mitume wenziwe wa mwanzo walikuja na utambulisho kutoka kwa Allah, wafuasi wao wakisema tunataka hichi cha maajabu wanafanyiwa. Yeye haja tu mikono mitupu hapa. Mikono mitupu wa Irambwi bwana. Yeye mtume tutajuaje wewe mtume bwana? Tuleteje muujiza hapa. Labda umetuletea walitaka wachimbiwe kuwe na mito pale Maka. Mahali haji hapa wapo na wale kwenda fanya umra wanajua Maka ilivyo. Uwezi kuona kijani Maka, uone miti ya kijani imeota hivi yenyewe, uwezi kuona, bali utaona ni milima tu. Maka iko bondeni kama hivi unavyoona Mwanza, milima yake kama vile, lakini imezungukwa kote. Ile Al-Kaaba iko kama hapa chini hapa, kama hivi ilivyokuwa Mwanza hivi, na imezungukwa upande wote. Lakini Mwanza uweza kuona kijani, lakini kule haimei mimea. Ni ardhu ghairi dhi zar'in inda baitika al-muharram, kama alivyoisifu nani? Ibrahimu alayhi salatu wa salam. Kwa hiyo ni watu ambao wana shida ya maji, hawana mifereji hii na mito inopitapita kwenye miji kama Mwanza labda au Morogoro vile, hawana. Kwa hiyo katika moja wakataka mtume atengeneze hiyo, basi tuletee at least tupate mito yetu minne inopita hapa Maka. Maka ina asili hiyo, lakini ipite mito, tutakujua wewe mtume. Au basi Maka vile vile haina kijani hii, tupate garden hapa ambapo tutakwenda pumzika, kuliwazana jua likitupiga hapa Maka, tuwe na bustani ya kijani kabisa. Japokuwa haiwezekani kwa Maka hii, lakini wewe wajifanya mtume una mahusiano na Allah, ilete garden hiyo watu tukapumzike. Au takunu lahu baitun min zukhruf, au uwe na ikulu kubwa ambayo yapendeze, imepambwa kila kitu, tumeelewana. Lete vitu kama hivyo, tujue kwamba wewe umetuletea vitu maajabu ambavyo watu wa Maka pamoja na uwezo wao waviwezi. Tuletee mifano kama hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambia, hal kuntu illa bashara rasula, sikuwa mimi isipokuwa ni mtu ambaye nimepewa utume tu. Hayo mengine mniwasema yote ni Allah mwenyewe, akitaka atayaleta, akitaka siyalete. Muamini aminini, amuamini basi, lakini kujikalifisha kumlilia Allah kwamba tuletee mifereji na sisi na mito hapa katikati ya Maka na mabustani, hiyo mimi siwezi kufanya hivyo. Hiyo yako kwenye mikono ya Allah tabaraka. Bal adghathu ahlam, bal iftarahu, bal huwa sha'ir. Wamesema mwanzo, hata wenyewe pia hawana uhakika waisifu kwa sifa mbaya gani ya Qur'ani. Mwanzo walisema ni ndoto, mchanganyiko wa ndoto za ovyo. Bal adghathu ahlam, lakini wakasema bali iftarahu, bali yeye ndo
aliyoitunga tunga na kuizusha hiyo Qur'an. Pia wasiwe na uhakika bali huwa sha'ir, bali ni mshairi. Huyu ni mshairi itakuwa tu Muhammad. Lakini Muhammad ni mshairi. Watakaosema hawajui kwamba Muhammad hakuwa mshairi. Wama allamnahu ash-shi'ra wama yanbaghi lahu in huwa illa dhikrun wa Qur'an mubin liyundhira man kana hayyan wa yahiqqa al-qawlu 'ala al-kafirin. Kama anavyosema Allah tabaraka ta'ala, hatukumfundisha Muhammad ushairi. Wama yanbaghi lahu, wala hakutakikana Muhammad kuja tangaza ushairi. Na Muhammad kama angelitaka kuwa mshairi angelikuwa, lakini Allah alimuhifadhi kwa sababu kabla ya kupewa utume Muhammad, jau ya Makka ilikuwa iko kwenye mambo hayo ya ushairi, kutunga hutuba, kutunga nathri, kutunga masrahia, kutunga na vitu vingine. Kila mmoja alikuwa anaonyesha kipaji chake katika lugha. Alafu kuna siku ndani ya mwaka wanakutana wale watunzi, kila mtu na tungo yake, wanakutana katika sehemu inaitwa Suku al-Ukadhi, soko maalumu hilo. Watu wanakutana baada ya hija zao zile za kishirikina, wanakutana hapo, kila mmoja anaulizwa, haya mwaka mzima umeisaidia nini lugha ya Kiarabu katika tungo mbalimbali. Huyu akwambia mimi nimetunga mashairi, yule akwambia mimi na kutuba hapa, yule akwambia mimi sijui na nathiri fulani hapa nataka nifanye. Alafu kuna bwana mmoja anaitwa Nabighatu Dhibyan, huyu wanamweka kama ndio hakimu wao na refari wao wa kuambia kwamba nani kashinda na nani kashindwa. Paka katika moja ya kisa inasimuliwa kwamba siku moja Hassan bin Thabit, kabla haja silimu, Hassan bin Thabit ni katika watu ambao walitumia fani ya ushairi katika kutetea Uislamu, kama vile walivyokuwa maswahaba wengine walitumia fani yao ya kulenga shabaha kwa mikuki na mishale kuutetea Uislamu dhidi ya maadui. Yeye Hassan bin Thabit, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimweka ni mshairi maalum, kwa sababu jau ya jahiliya yeye alikuwepo kama katika watu wanaotunga mashairi na kwenda kuhukumiwa na Nabighatu Dhibyan. Siku moja Nabighatu Dhibyan anamwambia Hassan bin Thabit kabla hajaslimu, Al-Khansa ash'aru mink. Khansa ni mwanamke mshairi, alikuwa mwanamke lakini mshairi mashuhuri na alikuwa hodari sana pamoja na uke wake. Na yeye baadaye pia alikuja slimu. Ana kisa chake naye kirefu sana kuhusu watoto wake wanne waliokufa kwenye jihadi. Anamwambia Hassan, Al-Khansa ash'aru mink. Yule mwanamke yule akushinda wewe kwa ushairi. Jambo hili Mwarabu tena wamweka mwanamke awe juu yake kuliko yeye, Mwarabu ule Uarabu kamzidi ukamtaa mpaka akakasirika. Akamwambia, ana ash'aru min abika wa minka. Mimi ni mshairi zaidi kushinda hata baba yako wewe. Baba yako namshinda na wewe mwenyewe pia nakushinda, pamoja ndio unatuhukumu. Mimi Hansa anashinda mimi. Anambia, usikasirike. Lete tukusikize hayo uliotunga, lete. Hassan akaanza kutoa. Akaleta beti zake. Lakini katika beti zake kuna maneno ya Kiarabu ambayo hayaendani na uhalisia. Pamoja ukiangalia yako sahihi. Waladina bani al-anqa wa bani muharriki. Anasema, tunajifakharisha sisi na watoto wetu wa kabila kadhaa na vijukuu vyetu vya kabila kadhaa. Pale pale Nabighatu Dhibyan akamwambia, umekosea. Waarabu hawajifakharishi na watoto. Waarabu wajifakharisha na wazee. Sasa wewe wasema wewe ni ash'ar. Mbona umeshindwa katika kanuni ya Waarabu? Kuna mtu ukajifakharisha na watoto? Sasa utajulikana wapi asili yako? Mtu ajifakharisha na baba zako. Akamwambia, hilo la kwanza. La pili, wewe kwenye beti zako umesema kwamba wa asiyafuna yakturuna min najdatin dama, panga zetu zinachuruzika na kudoda damu. Amwambia, waona sasa, kumbe nyinyi sio mashujaa, panga zenu za doda damu.
mimi ungesema na fadhali ungesema wa asyafuna yajrina min najdatin dama, kwamba panga zetu zinabubujika damu, tungeona kweli nyinyi mashujaa mwapigana sana. Lakini kudoda kwamba ezekao tone moja tu ndo kwamba nyinyi mpigani sana, kwa hiyo sio mashujaa nyinyi, upiganyani wenu ni mdogo sana. Waarabu hawajifakarishi na udogo, hawajifakarishi na kitu kingi. Lakini vile vile umesema asyafuna, asyafuna katika lugha ni jamu killa, kuonyesha nyinyi kwamba hamna nguvu, ni wachache. Ungesema wasuyufuna, kwa sababu saifu ni panga moja, wingi wake ni suyufu, zikiwa ni panga zaidi ya tisa inakuja kwa jamu ya suyufu. Ikiwa ni wingi wa tisa kurudi chini, 9, 8, 7, 6, 5, 4 mpaka 3, jamu yake inakuja asyafu, ambayo ndio ile utumia ya Hasani kuonyesha nyinyi ni wachache, panga zenu ni 9 tu au 8 au 7. Lakini ungesema waisuyufu na yajrina min najdatin dama, tungejua kweli nyinyi mashujaa. Hasani akazamisha kichwa, akakubali tu, lakini akawa bado anabifu na yule hakimu. Maana yangu nini? Maana yangu katika kipindi hicho ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akaletwa na Qur'ani kama muujiza ya kuja wafanyia challenge wale ambao wanajifanya ni mabingwa katika lugha ya Kiarabu. Na ndio maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika muujiza wake mkubwa aliopewa ni nini? Qur'ani. Kwa sababu Allah tabaraka wa taala katika jawu hiyo aliwaambia, la inijtama'atil insu wal jinni ala an ya'tu bimithli hadha alqur'ani la ya'tuna bimithlihi walau kana bihi walau kana ba'dhum li ba'dhin dhahira. Majini wakusanyike, wanadamu wakusanyike, wakubaliane kuleta mfano wa hii Qur'ani, hawatoweza. Pamoja wao wana kila mwaka maonyesho ya kushindana ubingwa kwenye lugha ya Kiarabu, na Qur'ani hii pia imekuja kwa lugha ya Kiarabu, lakini pamoja na ubingwa wao hawezi kuleta nini? Qur'ani. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala akamletea Muhammad Qur'ani. Pamoja na Allah alimzuia Muhammad kuingia kwenye mashindano hayo ya mashairi, kwa lengo lake kama hili, kwamba atamletea kitu ambacho kitakuwa kiko nje na formula ya wale, ambacho kitakuwa kinafinika yale yote ambayo walikuwa wakishindana nayo katika shiri, katika sijui masirahia, maonyesho mengine ya lugha ya Kiarabu. Qur'ani imesimama pale pale, hakuna bingwa yoyote ambaye alijaribu kuleta mfano wa Qur'ani. Haya ni mambo marefu, kutokana na muda wetu tuishilie hapa. Allah tabaraka wa taala akitujalia, kesho tutakuja endelea na pale tulipoishilia. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azima li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwa al-ghafuru rahim wa huwa al-baru al-karim. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote. Ila Allahi wa rasulihi. Fanya Al-Hidayah Online TV. Aidha usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV. Uongofu kwa walimwengu.